Na wengi sana, waje niwaambie ni vile wazee waongeaji. Wengi sana, waje mzee ajaribu kuongea. Anatandikwa vizuri sana. Na wengine wanakuwa na karata zao tu. Anatandika mzee na yeye anapiga nduru. Anapiga nduru. Watu wakikunja, waanze kutandika mzee. Na yeye ndiye anapiga mzee. Lakini anapiga nduru ili watu wajue yeye ndiye anachapa, lakini yeye ndiye anachapa mume. Ni vile wanaume awaongee. Na wamama, nataka nikusaidie na nikuambie, ikiwa wewe ni mmoja kupiga wazee, wa kupiga wazee ama kupiga mwanaume ama mume wako, maandiko yanasema ya kwamba enyi wake. Swali ni nini, wasichana walembo wanatafuta kwa wazee? Unakuta mzee ni mzee, hata sura hana. Nakuta msichana mrembo ako bale, mimi hata sielewi ni nini natafutwa na wasichana. Bado Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana. Ni siku ingine njema nimesimama mahali hapa kukuletea neno la Bwana. Nashukuru Bwana kwa sababu amekuwa mwema kwetu. Kuanzia Monday to Friday tuko na neno saa 7 to saa 8, na ndio sababu ninakukaribisha mpendwa, kwa sababu umekuwa wa baraka sana sana sana. Zile messages mnatuma, wale wanahitaji maombi, mnapopiga simu namna hiyo na kutuma messages, zinatutia nguvu sana sana kuona ya kwamba tuko na watu ambao wanatufuata ama wanatutazama. Kwa hivyo kile ninaweza omba ni Mungu akubariki, Mungu akutende mema, Mungu akupatie pia time, ukirete time wewe mwenyewe, ili hii masaa saa 7 to saa 8 tuwe pamoja na wewe, ili tuweze kubarikiwa pamoja. Kwa majina yangu naitwa Reverend Eunice, niko mahali panaitwa Mwehoko 46. Mwehoko iko Nairobi, wale ambao wananitazama kutoka mbali, iko Nairobi. Ukifika Nairobi town, si mbali na mahali niko, na ninaomba Bwana aweze kukubariki sana. Siku ya leo kuna kitabu ambao nimekuwa nikiendelea nayo. Jana tuliweza kuangalia mambo kadhaa kuhusu mambo ya forgiveness and cleansing, na leo ninataka tumalize tuangalie part 2 ambao tunaongea juu ya forgiveness and cleansing. Na nashukuru Bwana kwa sababu kwa Mungu kuna msamaha wapendwa, kuna kuoshwa, kuna kutakazwa, na haya yote itafanyika kwa yeyote yule ako tayari kuambia Bwana, nimekubali, nimeona makosa yangu, mimi ni mwenye dhambi. Na nashukuru Bwana kwa sababu anapokuja kwako wewe ama anapokubali, anakusamehe, na maandiko nasema ya kwamba yeye hakumbukangi dhambi zetu tena. Kwa hivyo ningependa tuombe pamoja na wewe, tuweze kuingia katika hili neno, ili Bwana kaweze kutubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neno lako takatifu, asante kwa sababu ya mtazamaji wangu, na muinua mikononi mwako Bwana, ukaweze kupatia ufunuo. Tunapoashia hili neno Bwana, naomba ukae pamoja nasi, naomba ukatuhudumie, naomba ukanene na mawazo yetu Bwana. Mahali popote Jehova tunaona ni kama hatustahili, naomba ninapomaliza ili neno Bwana, ukaweze kushawishi mioyo yetu kujua ya kwamba unaweza. Unaweza tusamehe Bwana, naweza kututakaza, mradi tu Jehova turudi kwako na tuseme ya kwamba Baba tumekutenda dhambi. Saidia mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Tuomba na kuamini. Amen. Nataka waangalie hii kitabu, tumeangalia mambo mawili matatu katika 2 Samuel chapter 12 verse 1. Unaweza soma yote mpaka 33, lakini niliweza kugusia mistari kidogo tu, alafu tukarudi katika kitabu cha Psalms 51 ambao tutaweza kuendelea nayo mahali tuliachia jana. Unapoangalia hii mambo ya Samuel, kuna neno pale kuhusu Daudi, kuna mwingine anaitwa Uria, kuna mke wake Bathsheba. Na unapoangalia yale mambo iliweza kufanyika pale, ni mambo ya ajabu, kwa sababu Daudi ukweli alikuwa mfalme, na vile alikuwa mfalme, kuna mambo iliweza kutendeka kwake. Unapoangalia niligusia mambo kadhaa.
Daudi aliweza kuchukua mke wa Uria, na ndiye mchukue alikuwa ameshapanga vile Uria atakufa katika vita, na hivyo ndivyo kulikuwa, akarara na Bathsheba. Na unapoangalia haya mambo yote, Mungu alikasirika, na ndipo aliweza kutuma Nathan apeleke unabii kwa Daudi. Na tuliweza kuangalia tukaona kuna mambo sita Daudi aliweza kufanya, na ukiangalia yale aliweza kufanya ni yale Mungu amekataa, kwa sababu naporudi katika Exodus chapter 20, nataka tusome kidogo tu ndio tuweze kuangalia kile tuna tuweze kurudi katika Psalms. Unapoangalia Exodus chapter 20 verse 12, angalia pamoja nami. Nasema ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako, ili upate kuishi siku nyingi katika nchi anayokupa Bwana Mungu wako. 13 nasema ya kwamba usiue. 14 usizini. 15 uziimbe. 16 usitoe ushuhuda wa uongo dhidi ya jirani yako. 17 nasema ya kwamba usitamani nyumba ya jirani yako, usimutamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake au punda wake, wala chochote kile alicho nacho jirani yako. Unapoangalia haya mambo yote, Mungu aliweza kunena na wana wa Israeli. Mungu alikuwa anawatayarisha kuingia katika nchi ya ahadi. Na unaangalia hizi vitu zote aliongea Mungu akiwapatia 10 commandments. Tunaangalia vitu sita Daudi aliweza kutenda. Ukiangalia Exodus 20:12 ambao tumesoma, nasema ya kwamba honor your father and your mother. Number 2, kile Daudi aliweza kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Maandiko inasema ya kwamba Exodus 20:13, you shall not murder. Ukiangalia hiyo Daudi alifanya. Unapoangalia Exodus 20:14, nasema ya kwamba you should not commit adultery. Daudi hii alifanya, kurara na mke wa Uria. Ukiangalia point number 4, yale mambo Daudi alifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na neno la Mungu. You shall not steal. Exodus 20:15, usiibe. Angalia liiba mke wa wenyewe. Angalia Exodus 20:16 ambao tumesoma, inasema ya kwamba you shall not give false testimony, usitoe ushuhuda wa uongo. Hizo zote Daudi alifanya. Unapoangalia point number 6, inasema ya kwamba you shall not covet your neighbor's wife, Exodus 20:17. Na tukaangalia tukaona ya kwamba hizo zote Daudi alifanya. Na angalia wakati Mungu alituma Nathan, alienda na ile njia, alienda naye akamwambia kulikuwa na watu wawili. Hiyo yote niliweza nilieleza jana, kulikuwa na watu wawili, tajiri na huyu mwingine maskini. Na akasema tajiri alikuwa na kondoo wengi, na maskini alikuwa na moja tu, alikuwa amenunua na akairisha akairea vizuri. Na anasema kwamba siku moja mgeni alikuja akaweza kutembelea huyu tajiri, na wakati alimtembelea, maandiko Nathan akaeleza Daudi, akamwambia ya kwamba wakati alimtembelea, isendi achukue kondoo moja wake, alirudi akachukua ile moja ya yule maskini. Na Daudi kusikia hiyo akakasirika, akasema huyo mtu amekosea sana, anavaa kuuawa na anavaa lipe mara 4 ya hiyo kondoo kwa sababu alikosea. Nathani akamwambia ya kwamba huyo mtu ni wewe. Na akarudi akamweleza vile Mungu ameongea, na Mungu amekasirika. Na kuna mambo kiasi pale Nathani aliweza kuambia Daudi. Na maandiko yanasema ya kwamba Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto, akafunga na akaingia ndani ya nyumba yake, akawa siku zote anarara sakavuni usiku kucha. Tunaporudi nyuma kidogo,
tunaangalia verse 7 nasema ya kwamba ndipo Nathan akamwambia Daudi, wewe ndiye huyo mtu. Hivyo ndivyo asemavyo Bwana Mungu na Waisraeli, nilikupaka mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Nilikuokoa kutokana na mkono wa Sauli. Nilikupa nyumba ya bwana wako na wale na wake za bwana wako mikononi mwako. Nikakupa nyumba ya Israeli na wa Yuda. Kama hao wote yalikuwa madogo sana, ningekupa hata zaidi. Kwa nini ulidharau neno la Bwana kwa kufanya lililo ovu machoni pake? Napoangalia, Nathan alimpelekea unabii, na Nathan akamwambia kwamba yule mtoto atasaliwa, hata survive, hata ishi. So kwa haya mambo yote, nimerudi nyuma kidogo tu nikueleze, ili maybe haukuwa pamoja nami jana, maybe ni mara yako ya kwanza kunisikiza, maybe hii neno umeifungulia tu iruninga na ukasikia, uwezi jua tuliazia wapi. Ukiangalia yale mambo yote Daudi alifanya, alifanya. Lakini tunaporudi katika Psalms 51, hapo ndipo tuliweza kuangalia haya mambo yote Daudi alifanya. Alifanya, lakini kuna msamaha wa dhambi, kuna kuoshwa. Tunapoangalia Psalms 51, tunaangalia tunaona ya kwamba hii ni zaburi ya Daudi ambayo aliweza kuiandika baada ya nabii Nathan, wakati alikosa ama alikuja akamweleza kosa lake lili aliweza kufanya na Bathsheba. Kwa hivyo hapa tunaangalia tunaona ya kwamba wakati alimletea unabii na akamweleza makosa na vile Mungu amekasirika na vile Mungu anasema, maandiko inasema ya kwamba hii unabii Nathan alimletea ya kosa ambayo alifanya, ndio Daudi aliweza kuandika ama kuongea hapa katika Psalms 51. Unapoangalia verse 1, taenda kwa haraka kwa sababu tulienda mpaka verse 8. Unaangalia naona ya kwamba Daudi anasema ya kwamba Mungu unihurumie kwa kadiri ya upendo wako usiokoma. Kwa kadiri ya huruma yako kuu uyafute makosa yangu. Angalia, haya ni yale mambo Daudi aliangalia na akaona hakika amekosea. Na kwa sababu amekosea, Daudi akaambia Mungu unihurumie kwa kadiri ya upendo wako usiokoma. Tunaporudi verse 2, sababu tunaenda raka juu, hizi sote tumepitia jana. Akarudi akamwambia ya kwamba unioshe na uovu wangu wote na unitakase dhambi yangu. Huyo ni Daudi, alijua ya kwamba amekosea, alijua ya kwamba ametenda dhambi imemkasirisha Mungu. Daudi anasimama anasema ya kwamba Bwana, naomba unioshe kwa uovu wangu wote ambao nimetenda. Nashukuru Bwana kwa sababu napomwendea huyu Yesu, hata huo umetenda dhambi aina gani, hata huo umeua watu kiasi gani. Maandiko yanasema ya kwamba unapokosa, unapojua makosa lako, unapomwendea huyu Mungu, ako tayari kukuosha, ako tayari kukusamehe, ako tayari kukuita mtoto wake. Kwa sababu gani? Unapooshwa kwa damu ya Yesu Kristo, unafanyika mwana. Basi ninasema ya kwamba kwa maana ninajua makosa yangu na dhambi yangu iko mbele yangu. Verse 4 inasema ya kwamba dhidi yako wewe peke yako nimetenda dhambi na kufanya yaliyo mabaya machoni pako, ili udhibitike kuwa kweli unenapo na kuwa na haki utoapo hukumu. Verse 5 inasema hivi, hakika mimi nilisaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu. Verse 6 inasema hivi, hakika wewe wapendezwa na kweli itokayo moyoni, ndani sana ya moyo wangu wanifundisha hekima. Verse 7 inasema ya kwamba unioshe kwa isopo nami nitakuwa safi, unisafishe nami nitakuwa mweupe kuliko theruji. Verse 8
Unipe kusikia furaha na shangwe, mivuba uliyoiponda na ifurahie. Verse 9 inasema hivi: uviche uso wako, usitazame dhambi yangu, na uvute uovu wangu wote. Hapo ndipo nimeweza kuguza, hapo ndipo tunaanzia verse 2. Unapoangalia maandiko inasema ya kwamba verse 8, unipe kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyoiponda na ifurahi. Daudi aliweza kujua hayo yote ametenda, imemkasirisha Mungu. Lakini Daudi alikuwa na ombi moja, anasema ya kwamba unipe kusikia furaha na shangwe mara tena. Kwa sababu mtu anapoingia katika dhambi, anapoanguka katika dhambi, unakuta hata ikiwa ulikuwa umeokoka ukashiriki dhambi, ujue ya kwamba ile glory imekuwa kwako, imeondoka. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, Mungu hapendi dhambi. Kwa hivyo wakati umeanguka katika dhambi, roho wa Mungu huondoka. Na ndipo Daudi anasema ya kwamba nipe kusikia furaha na shangwe, mivumba iliyoponda na ifurahi. Basi naye anasema ya kwamba uviche uso wako, usitazame dhambi yangu, na uvute uovu wangu wote. Daudi alijua ya kwamba ametenda mambo maovu, mambo isiyo hata Mungu akiangalia, ukweli kabisa ni mambo ya usuni, ama ni mambo ya kuchukiza Mungu. Na ndipo anasema ya kwamba uviche uso wako, usitazame dhambi yangu, na uvute uovu wangu wote. Na nashukuru Bwana, Mungu ni mwenye haki, Mungu ni mwaminifu wapendwa. Unapoangalia verse 10, Daudi alifika mahali akasema, Bwana, Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho ya udhabiti ndani yangu. Kwa nini alifika mahali akaambia Mungu, niumbie moyo safi? Alifika hapo kwa sababu gani? Wakati aliambia Mungu, niumbie moyo safi, alijua ya kwamba moyo ambao ulikuwa umejaa dhambi, moyo ambao ulikuwa umejaa takataka za kila aina, huo moyo hukupendeza Mungu. Na akarudi akaambia, Bwana, niumbie moyo safi. Bwana, nataka tuangalie Psalms 24 verse 4, angalia pamoja nani. Psalms 24 verse 4, tuone inasema namna gani. Inasema hivi: ni yule mwenye mikono safi na moyo mweupe, yule ambaye hakuinulia sanamu nafsi yake, haukuapa kwa kitu cha uongo. Nataka tuanzie hapo juu kidogo, tuanzie tu verse 1 ndio tuone verse 4 inaongea juu ya nini. Inji ni mali ya Bwana pamoja na vyote vilivyomo ndani yake, dunia nao wote wakao ndani yake. Aliwekea misingi yake baharini na kuifanya imara juu ya maji. Hili inasema hivi: nani awezaye kupanda mlima wa Bwana? Ni nani awezaye kusimama patakatifu pake? Ndipo verse 4 inasema ya kwamba ni yule mwenye mikono safi na moyo mweupe, yule ambaye hakuinulia sanamu nafsi yake, hakuapa kwa kitu cha uongo. Hapo ndipo Daudi anasema ati yule ataweza kupanda katika mlima wa Bwana. Hiyo ni saburi ya Daudi bando, Psalms 24 verse 3. Yule anaweza kupanda mlima wa Bwana, anauliza ni nani, na ndipo jibu inakuja ya kwamba ni yule awezaye kusimama patakatifu pake. Verse 4 inasema ya kwamba moyo mweupe, yule anaweza inulia, ama yule hawezi inulia sanamu nafsi yake, haukuwaba ama kuwaba kwa kitu chochote cha uongo, huyo ndiye ataweza kupanda mlima wa Bwana mtakatifu. Na ndipo naangalio naona ya kwamba Daudi alijua ya kwamba yale yote ametenda, hakika ametenda dhambi, ameimba mke wa wenyewe, ameua. Na ukiangalia haya mambo yote,
Kwa nini ilifika mahali Daudi akaandika hii Psalms? Na shukuru Bwana kwa sababu siri ya Daudi ilikuwa kubwa sana. Siri ya Daudi hata ndiyafike mahali Mungu atoe ushuhuda wake ni ya kwamba Daudi alikuwa mwepesi wa kutubu. Na hiyo ndiyo shida tuko naye katika mwili wa Kristo. Wengi tunapotenda dhambi hatuko tayari kukubali, hatuko tayari kushuka, hatuko tayari kuomba msamaha kwa Mungu. Sisi tunapotenda dhambi tunajihesabia haki na kusema ya kwamba Bwana anaelewa, kusema ya kwamba si Mungu anaelewa tu, nifanye nini? Wengine wanaenda kwa bash, wanawekewa zile vitu mnawekewa na kuto natoka huko ukiwa merara na vijana wengi sana. Kwa sababu uliwekewa mandawa, ulirewa, haujierewi. Nataka nikuambie generation ambao tuko nayo nisigizeni, kwa sababu tunapoangalia hizi vitu zote ambazo tunaenda, ambazo tunajiingiza ndani yake. Hata ikiwa ni hizo bashi mnasema ni mbali ndio mnaenda, kuna vile mnajiweka. Na kuna vile mnaona bado ninavaa iwe namna hii. Kuna wale wanaenda sijui bembeshawa, kuna maovu inafanyika pale. Nataka nikwambie mpendwa, ikiwa umeokoka mahali popote unaenda, ninajua ya kwamba Roho wa Mungu atakuelekeza. Hata ingawa umeitwa mahali na mahali pale kumepangwa mambo ambayo ni ya uovu, Roho wa Bwana atakunenea. Roho wa Bwana atakwambia umeingia mahali mbaya. Roho wa Bwana atakwambia panda na utatoka pale. Bwana atakulinda, utakuwa safe wakati utajielewa kiroho. Lakini nakuta wengine dhamira zilikuwa kitambo sana, na wakati unasikiza ujumbe kama huu unasema ya kwamba huyu mama, huyu mumbili hawezi jua ni nini tunapitia. Sisi vijana kuna yale mambo tunapitia. Nataka nikuambie, unapokuja kwa Yesu Kristo, unapojiunga na ushirika, unapoingia kanisani, unaposikiza neno la Mungu, utaweza kuepukana na maovu yote shetani amekupangia. Niseme nini wapendwa? Unakuta unapoangalia, unapoongelesha vijana, wanasema ya kwamba nyinyi hamuelewi. Hamuelewi kuna bia pressure, hamuelewi sijui nini. Haya mambo yote inakuja, lakini wakati umekaa katika neno wapendwa, wakati mtakubali kuingia kanisani, mkubali kuokoka, haya mambo haitakuwa. Pia pressure haitakuweza hata kwa sababu sijui nini. Hautaingia kwa mandawa, hautaingia kwa hisia moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu litakuelekeza. Nataka tuangalie maandiko katika Psalms 27. Nataka nikusomee hiyo neno tu. Maandiko inasema ya kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uhai wangu, ni muhovu nani? Waovu watakaposongea dhidi yangu ili waile nyama yangu, adui zangu na watezi wangu watakaponishambulia, watajikwaa na kuanguka. Hata jeshi linisunguke pande zote, moyo wangu hautaogopa. Hata vita vitokee dhidi yangu, hata hapo nitatumaini. Unapoangalia hii mambo yote, angalia verse 4 inasema hivi. Psalms 27. Nimesoma verse 1, 2 na 3, tuko 4. Inasema hivi: jambo moja ninamuomba Bwana, hili ndilo ninalo litafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nasema ya kwamba niweze niutazame usuri wa Bwana na kumutafuta hekaruni mwake. Unapoangalia hili neno, ati jambo moja wasifo, ninapomuomba Bwana ndilo hili ninalo litafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana. Unapoangalia niutazame uzuri wa Bwana na kumutafuta hekaruni mwake. Na hii ndiyo imekosekana na vijana wetu wengi sana. Wale wananisikiza, wale mnajiita Gen Z, sijui mnajiita haji. Nataka unisikize tu kidogo. Sina shida na hiyo jina, na sina shida na hii generation. Lakini nataka nikuambie, ile mbinu shetani ameinua kwa generation ambayo tuko nayo,
ni awapatie ama awapatie shughuli nyingi, ama waone mambo yale inaendelea katika inji, wakose kujua kuna uzuri katika nyumba ya Bwana. Na ndipo Daudi alisema ya kwamba jambo moja ninamuomba Bwana, ndilo hili ninalolitafuta pia, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Tunapokubali kujuana na huyu Yesu, generation ambayo tuko nayo, nyinyi ni watoto wetu, lakini nataka unisikize tu, mahali popote ulipo, fanya mambo yote ukiwa ndani ya Bwana. Fanya mambo yote, hata ikiwa ni kuandamana, hebu shisheni Mungu, muone vile Mungu atawapigania, muone vile Mungu atawatetea, muone vile Mungu atasimama kwa upande wenu. Na ndipo Daudi anasema ya kwamba kuna jambo moja nimelitafuta kwa wakati mrefu sana. Kuna jambo moja nimetamani katika maisha yangu. Kuna jambo moja, kuna kijana mmoja alikuwa analia juzi mahali kwa kanisa fulani ambao sitataja. Akaongea mambo mengi sana. Akasema alikuwa ameandikwa mahali, alikuwa anapata pesa nyingi sana. Lakini kwa sababu ya urevi alivutwa tu. Na akasema ningependa Bwana aniokoe. Dada yangu, ndugu yangu, hawa watoto ambao mnanisikiza, jinsi mnanisikiza, maandiko inasema ya kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Ni mwogope nani? Maandiko inasema ya kwamba Bwana ni ngome ya uhai wangu, ni mwovu nani? Anasema ya kwamba waovu wataposongea dhidi yangu ili waile nyama yangu, adui zangu na watezi wangu watakaponishambulia watajikwaa na kuanguka. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Nataka niwasaidie, niwaambie ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe, anakulinda. Na ndipo maandiko inasema ya kwamba neno la Bwana ama Bwana waje hawe nuru ya miguu yenu, ama waje hawe nuru ya miguu yako. Mahali popote unakanyanga, nataka nikuhakikishie kwa Biblia kwamba unapojuana na huyu Mungu, unaposalenda yote kwa Mungu, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Neno lake litakuwa taa ya miguu yako. Watenzi wanapokushambulia, wanapotafuta maisha yako, neno linasema ya kwamba huyu Bwana atafanya au watenzi wako waweze kujikwaa. Kumaanisha nini? Hawatakufikia. Kumaanisha nini? Hawatakumaliza. Kumaanisha nini? Hawatamaliza kile kiko ndani yako. Hawatakiua. Na ndipo maandiko yanasema ya kwamba hata jeshi linisunguke pande zote, moyo wangu hautaogomba. Hata vita vitokee dhidi yangu, hata hapo nitatumaini. Vita sitokee kila upande, Daudi anasema ya kwamba sitaogopa, nitaendelea kuweka imani yangu kwako. Na ndipo Daudi anasema ya kwamba kuna jambo moja tu ambalo amekuwa kilitafuta, aweze kukaa nyumbani kwa Bwana siku zote za maisha yake. Na hilo ndilo ombi langu siku ya leo. Ningeomba rafiki yangu, ili uweze kukaa ama kutamani kukaa katika nyumba ya Bwana siku zote za maisha yako. Nataka tuangalie Psalm 17 verse 37. Tuangalie tuone neno linasema nini. Saburi kidogo tu. Tuangalie Matthew 5 verse 8. Tuangalie tuone inasema nini. Matthew 5:38. Matthew chapter 5 verse 8.
chapter 5 verse 8 inasema hivi, ni heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Matthew chapter 5 verse 8, maandiko yanasema ya kwamba ni heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Na ndipo Daudi alisema ya kwamba verse 10, ambao Psalms 51:10 nasema ya kwamba Mungu uniumbie moyo safi. Kwa sababu gani? Tunaporudi kwa Matthew chapter 5 verse 8, ni heri walio na moyo safi. Kwa sababu gani? Watamuona Mungu. Kwa hivyo rafiki yangu, wewe ambao unanitazama siku ya leo, angalia yale yote umetenda. Mungu amekupitishia wapi? Unakuta kuna vijana wengi sana, nakuta mtu anasema ya kwamba mimi nilikuwa na kundi fulani na wote waliweza kuuawa, mimi ndio nimebaki. Na ninataka nikusaidie rafiki yangu, wewe ambayo umebaki, jua ya kwamba Mungu anakupenda. Number 2, haujamaliza kazi hapa duniani. Na ninataka nikwambie ya kwamba unaweza kuwa na kundi fulani ambao ukute ya kwamba hawakusaidii. Kwa sababu wengi sana, vijana wengi sana wanaingia katika kamba mbaya ambao inawatoa hata katika mapenzi ya Bwana. Wengine wao nakuta ya kwamba mumeingia mahali umejihusisha na mambo ya wasiana, na wengi hata hilo nasikia pia sinjui pressure. Kwa sababu gani nakuja sana? Unakuta kijana amejiingisha kwa maurafiki wasiana nini. Wasiana wa siku hizi wengi hawa unaporara na kijana unangojea pesa akupatie pesa nini nini. Ukute vijana wengi hawana mapato, kwa hivyo wataingia kwa madawa ndio waweze kupata pesa ya kuweza kutimiza yale mambo wanafanya. Ikiwa ni msichana mnapoenda na yeye, kuna mwingine anakuta akikuja kukutembelea anakuambia ya kwamba sina pesa, nataka wanitumie pesa za Uber. Unaona vitu kama hizo. Sasa kijana hana hizo pesa, hatafanya nini? Hana kazi, atafanya nini? Hataenda kwa mzazi nipatie pesa. Rafiki yangu anakuja anataka nimkoboree Uber, sijui boti, vitu kama hizo. Unaangalia unaona anaingia kwa vitu ambao si nzuri. Lakini unapoingia katika nyumba ya Mungu, haya mambo utayapata. Hata ikiwa kuna mambo naweza kuwa tempted kuyafanya, lakini neno la Mungu nalisoma pale kanisani, linakuonya, linakwambia pana, linakupatia direction ya vile unavaa kwenda. Kwa hivyo haya mambo hayatakupata. Ikiwa ni kuingia katika relationship, utaingia wakati unaovaa, utaingia kwa njia sawa, utakuwa guided na wale wazee wa kanisa wako pale, hata pasta atakuguide vile unavaa kwenda. Lakini unakuta wengi wanasukumwa kuingia kanisani, wanasukumwa kutoka kanisani. Kile ninaweza kukusaidia, wale vijana wasichana mnanisikiza siku ya leo, tamani ama tamani kuingia katika nyumba ya Bwana, tamani kumjua huyu Yesu. Kama Daudi alikuwa mfalme, angalia haya mambo yote alitenda, aliua, alitamani mke wa wenyewe. Lakini tunapoangalia, tunaporudi kwa Psalms 51, haya yote tunaona ombi ambao Daudi aliweza kuomba, Bwana mtakaze, Bwana msamehe. Na nashukuru Mungu kwa sababu haya yote Bwana alitenda. Bwana alimsamehe, Bwana alimtakaza, na yote akasahau. Maandiko inasema ya kwamba napokusamea kumbukangi dhambi zetu tena. Unapoangalia verse 11 inasema ya kwamba usinitupe kutoka mbele zako, wala kuniondolea roho wako mtakatifu. Daudi anambia Mungu usinitupe kutoka mbele zako, sababu ametenda dhambi. Unapotenda dhambi, tumeangalia katika kitabu kingine inatuambia ya kwamba katika James chapter 1 verse 19-20 nasema ya kwamba asira ya mwanadamu ni uandui kwa Mungu. Kwa hivyo unapoangalia haya mambo yote, umetenda dhambi, roho Mungu ameondoka kwako wewe. Na maandiko inasema ya kwamba Daudi alirealize yale yote ametenda. Na baada ya kutambua yale yote ametenda, anaambia Mungu
usinitupe kutoka mbele zako, wala kuniondolea Roho wako Mtakatifu, sababu alijua ya kwamba Roho wa Mungu ni mtakatifu na nakaa mahali patakatifu. Na unapotenda dhambi, na ulikuwa umeokoka, Roho wa Mungu anaondoka. Na ndipo Daudi Vasteni ameambia Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho yangu, udhabiti ndani yangu. Akamwambia usinitupe kutoka mbele zako, wala kuniondolea Roho wako Mtakatifu, sababu anajua Roho wa Mungu akiondoka ni hivyo. Hakuna mwalimu ndani yako, hakuna mtu wa kukuelekeza, hakuna mtu wa kukuambia unatenda dhambi, hakuna mtu atakwambia mahali unaingia si pazuri. Roho wa Mungu akiondoka ndani yetu, wapendwa, tunabaki bila mwalimu. Maandiko yanasema ya kwamba Roho wa Mungu ni mwalimu. Kile naweza kukusaidia, haijalishi umepitia mambo kiasi gani, haijalishi umetoa mimba kiasi gani. Kuna wakati nimeenda Mombasa last ya November, na nikiwa katikati ya mkutano nikanenewa, kuna watu wako katika ndoa, lakini before waingie kwa hizo ndoa walikuwa wametoa mimba, lakini yale mambo inawasumbua. Na wako kwa ndoa, yes, lakini kila mtu ambii mwenzake past yale mambo alifanya nini nini, lakini sasa unakuta ile kitu inakuwa ni kidunda kwake. Nikanenewa, nikaambiwa ni watu wanne wako katika mkutano, nikawaambia tukienda kuomba mkuje hapa mbele tuweze kuomba. Wapendwa, hata before nimalize kuhubiri, watu walikuwa melia, walikuwa melia, yani kilio ingine yani haiishi. Kwa nini walikuwa nalia? Wanalia kwa sababu wengine wanafanyanga wakijua, wengine ni kudanganywa. Umedanganywa na kijana, umepata mimba, unaambiwa sasa mimi huyo mtoto simutaki, hata si wangu. Kijana ameanza kuruka, anaambiwa sasa hiyo kile kiko, chukua pesa enda toa hiyo mimba. Kuna msichana mmoja alinipigia simu akaniambia, nimekusikiza kwa muda kiumbili, na sasa nataka nikuulize, kwa sababu hii jambo limenisumbua kwa muda. Mimi nimetoa mimba mara kadhaa, na hili jambo ninasikia likiwa mzigo kwangu. Yaani ninajaribu kuomba, ni kama maombi haiendi. Mungu anaweza nisamehe? Nikamjibu, nikamwambia ya kwamba mradi ujue dhambi uliyotenda. Na unapojua, kwa sababu kuna wale wanatenda na nasema ya kwamba Mungu anaelewa. Mungu anaelewa, hata sina kitu ya kupea hawa watoto. Mungu anaelewa. Kuna wengine wanazaa, wanaenda wanatupa kwa mto. Kuna wengine wanazaa, wanarusha kwa choo. Kuna wengine wanazaa, wananyonga huyo mtoto, wanamweka kwa paper bag. My friend, nataka nikwambie, hao watoto naona ukifanya namna hiyo, ikiwa nanisikiza siku ya leo, hao watoto wakuvangi. Huyo mtoto anapoenda mbinguni, nafsi yake inaendelea kukua. Huyo mtoto anaendelea kukua. Wakati utafika mbinguni, mtoto atakujua na atakuita mama. Wewe utamjua kwa sababu hata uko umempatia jina. Wewe utamjua kwa sababu hata ulimfurahisha akiwa na miezi, utamjua. Lakini yeye atakujua. Nataka nikwambie dada yangu, unaweza kuwa umefika mahali kama hapo, unaweza kuwa umetenda mambo unaona hakika mimi wacha niendelee na dhambi sababu Mungu hata nisamehe. Nataka nikwambie ya kwamba njoo kwake Yesu. Hata uwe umetenda dhambi za aina gani, hata uwe umetenda gani, kama huyu aliniuliza kama Mungu anaweza kusamehe, nataka nikujibu ya kwamba Mungu anaweza kukusamehe. Ikiwa amenisikiza tangu nianze hii ujumbe, tumeangalia mambo sita Daudi alifanya, na Mungu akamwambia kutupitia nabii Nathan, akamwambia ya kwamba yule mtoto atazaliwa ataishi. Na Daudi ana maandiko yanatuambia ya kwamba alilala sakafuni, alifunga kukula na kukunywa ili yaombe, kwa sababu mtoto alikuwa mgonjwa. Lakini Mungu akusikia hiyo maombi. Pando mtoto alikufa, lakini mambo ni tofauti, kwa sababu huyo mtoto alikuwa wa dhambi, hakuishi. Na si kumaanisha hata kiwa wa dhambi wengine waishi, wanaishi, kwa sababu Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Lakini Mungu akasema huyu mtoto akizaliwa hataishi. Nataka nikusaidie rafiki yangu,
Neza kuta uko mahali pale. Kuna moja nilipianga simu akaniambia, nimepoteza miaka mingi nikiwa na rafiki yangu, nikingojea tuoane. Dada zangu wale wandogo wote wameoleka. Mimi nimekaa na nimeachwa nikingojea, juu nikimwambia tuoane ananiambia ningojee. Nikapata mimba yake, akaniambia nitoe. Na sasa mwishowe nimeona katika Facebook ameanza kuposti yeye akiwa na urafiki na msichana mwingine, kumuuliza aongee. Sasa mimi ninaona sina haja ya kuishi, eli nijitoe uhai, kwa sababu nilikatazwa na wazazi wangu, lakini mimi nikasema huyu ndiyo ninapenda. So mimi sioni haja kuishi tena, na nikawa na neno la kumwambia, kwa sababu hiyo ndiyo imekuwa shida kwa wasichana wetu wengi sana, na hata vijana wale wananisikiza. Kijana anaweza kukuruka, nataka nisikize vizuri sana. Kijana anaweza kukuruka, anapokuruka sikumaanisha utoe hiyo mimba kwa sababu kijana amekuruka. Sasa huyo mtoto lea huyo mtoto. Namba 2, sikumaanisha kwa sababu wale wadogo wako wote wameoleka, ukingojea huyu kijana kuoe na mwisho amekuruka, sikumaanisha ukunywe dawa ati ndio jiue. Wewe hata sijui umepoteza network namna gani. Mimi msichana nilimwambia kwamba ukijiua kwa sababu ya hiyo, jua ya kwamba jehanamu naenda direct. Not a vice judgment. Nikamwambia tulia, ambia Bwana saidie moyo wako kupona. Unapopona ambia Mungu nipatie mtu ambaye atakuwa sawa katika maisha yangu. Na ukiangalia mtu yote, wasiana nataka munisikise vizuri. Mtu yeyote atakwambia rale na yeye before marriage, weka ex, wachana na yeye. Sababu wakati utaanza kumwambia niko na mimba, atakuruka, atakwambia hata sio mimi wa kwanza, hata sijui umepitiwa na watu wangapi, hizo zote atakwambia. Kwa hivyo mwambie ngojea, ikiwa kweli unanipenda na unataka tuoane, ngojea mpaka ile siku tutaoana. Ikiwa nakupenda atakungojea. Namba 2, akishakupea mimba akupatie pesa uende utoe, weka ex, huyo si mume, wachana na yeye. Na hapo ndipo wasichana wengi wetu sisi wazazi, hapo ndipo wanaangukia. Wengine wanaishi kwa family planning, bado hawajaoleka. Na sasa ukiangalia hii family planning, mnaenda kwa shindano ya miezi 3, mnameza tembe sijui nini ndio sipate mimba, na huku bado narukaruka. Sasa nakuuliza, inaitwa family planning, una plani nini na hujaoleka? Nini una plani? Ndio watu wajue huu ni dada mpendwa anaongoza worship, hararangi na vijana kwa sababu mimba hakuna na ionekani, lakini unajua ile family planning unafanya. Na ndipo naona wengi wanapoingia katika ndoa wanapata mimba zikitokanga. Ikifika miezi mahali ulikuwa umezoea kuitolea, hapo ndipo inatokea. Ikiwa ulikuwa umezoea kuitoanga ikiwa na miezi 5, ukipata mimba ikifika miezi 5, ni hivyo inatokea hapo. Mpaka umbu inakuwa right, haiwezi pepa mimba tena. Wasichana, kwa nini mnajaribu? Ndoa nzuri ni kwa Bwana. Ndoa nzuri, mume mzuri, mke mzuri ni kwa Bwana. Hata ingawa wengine wamejificha kwa kanisa, wengine wamekaa kwa kanisa ni wazuri, hata ni viongozi wa praise and worship, wengine hata ndio rinda wa youth, lakini yale mambo wanafanya kwa sababu anatumia hizi mandawa haijulikani. Wako pale mstari wa kwanza kuwa viongozi wa youth, lakini ile siku utamuoa ate ni dada mzuri, ni dada mtakatifu, ni kijana mzuri. My friend, wengine wanaoa wanakuta kijana kumbe ni gay na hakujua wakiwa katika godship. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatutaki kuokoka, hatutaki kujezwa na roho wa Mungu. Roho atakufunulia hata afiche namna gani. Dada yangu, Mungu hata ruhusu umjue siku ya mwisho, hata ruhusu hata ile siku mmeoana, sasa mmeenda honeymoon, hata ndio namjua, Mungu hata kubali. Lazima atumie njia yoyote ile. Ikiwa njia zako ziko sawa, Mungu atatafuta njia ya kukuokoa kutokana na huyo mkora. Awe ni msichana. Ndipo naona wengi mumeoleka, watoto wampati. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale mambo
mlijiingiza mkiwa wasichana. Wengine ni kufungwa tu kimapepo, hiyo tunaelewa, tunaiombea. Lakini wengi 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 sana katika generation ambao tuko naye, sex imekuwa ndio iko juu. Ati ukiwa uifanyi, ukiwa msichana ama kijana, ukiwa una ndoa hujaoleka, wewe ni mtu pule sana. Hiyo ni injili ya shetani kutoka kusimu direct. Mimi nakwambia katika jina la Yesu, Daudi alisema ya kwamba ikiwa kuna jambo moja natamani ni kukaa katika nyumba ya Bwana. Na hilo ndilo ombi naweza omba juu yako wewe, utamani kukaa katika nyumba ya Bwana. Napoangalia verse 12 inasema ya kwamba unirudishie tena furaha ya wokovu wako, unipe roho ya utii ili unitegemeze. 13 inasema ya kwamba ndipo nitakapowafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watakugeukia wewe. Unapoangalia hii nikimaliza, Daudi anasema ya kwamba unirudishie tena furaha ya wokovu wako. Kwa nini? Kwa sababu unapoanguka katika dhambi, furaha ya wokovu inaondoka. Lakini Daudi yako pale, amejua makosa yake, amejua dhambi zote zile ametenda, na ndipo anasimama anaambia Mungu, Mungu naomba unirudishie tena ile furaha ya wokovu nilikuwa nayo, unipe roho wako. Na akamwambia ya kwamba Mungu naomba unirudishie tena furaha ya wokovu wako ili alikuwa naye, akaambia Mungu amrejeshe. 14 inasema hivi, e Mungu, Mungu uniokoaye, niokoe na hatia ya kumwaga damu, ulimi wangu utaiba juu ya haki yako. Dao ndiye amemwaga damu nyingi sana. Ndipo Mungu alimwambia kwamba hata mjengea hekalu mtoto wake ndiye atajenga, kwa sababu mikono yake imejaa damu. Na ndipo Mungu alisema, Daudi anasema ya kwamba Mungu ninajua nimemwaga damu. Akaambia Mungu niokoe na hatia ya kumwaga damu. 15 nasema ya kwamba e Bwana, fungua midomo yangu na kinywa changu kitatangaza sifa zako. Kamwambia fungua midomo yangu. Hilo ndilo ombi ninaomba siku ya leo. Ambia Bwana, fungue midomo yako uweze kutangaza ukuwa Bwana anapokusamehe chochote umetenda, na Mungu akakutangaza akakusimamisha imara, utaweza kuongea na kumsifu huu Mungu na kutangaza wema wa Bwana ambaye ametenda. Nataka kusimamia pale. Lakini naposimama, soma 16 na 17 na 18 na 19 uweze kumalizia pale. Maandiko nasema nini 16? Wewe upendezwi na dhabihu, hao ningalileta kufurahi sadaka za kuteketezwa, bali dhambi za Mungu, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika wenye toba, e Mungu utaudharau. Nataka nisimamie pale. Dhabihu ambaye Mungu inapendeza Mungu ni ile dhabihu unatoa mbele za Bwana, moyo ukiwa umevunjika, moyo uliovunjika umejaa toba, umejaa kutubu. Hiyo peke yake ndio dhabihu Mungu anapenda. Waje hizi dhabihu zingine tunaenda tunakimbia kwa wachungaji tukitoanga dhabihu, ni sawa, sikatai, lakini maandiko yanasema ya kwamba dhabihu ambaye inapendeza Mungu ni ile sadaka, ile dhabihu ambayo natoa ambayo moyo ukiwa umevunjika, moyo ambao umejaa toba ama kutubu, hiyo ndiyo dhabihu inayopendeza Bwana. Nataka kuomba na wewe nikisema ya kwamba naweza kuwa umetenda yale umetenda, yale umetenda uwezi enda kwa mchungaji umwambie nimetenda 1, 2, 3, lakini Mungu peke yake anayajua. Na ndipo maandiko yanasema ya kwamba ile toba ama ile dhabihu inapendeza huyu Mungu, ili akusamee akusamishe, ni ile dhabihu inatolewa na moyo ukiwa umejaa toba. Kwa hivyo unapokuja mbele za Bwana, mimi na moyo wako, ambia Bwana nimetenda yale yote nimetenda, naacha kwako Bwana, nimetupu wale wote hawapati watoto kwa sababu ya yale mambo mlifanya mkiwa wasichana.
enda mbele za Bwana, toa dhabihu ya moyo wako, na Mungu hatakurejeshea furaha ya wokovu tena, atakurejeshea furaha ya ndoa tena, atakurejeshea furaha ya kunyonyesha tena. Enda mbele za Bwana. Ninajua ninaongea na watu wananitazama, hamuna watoto katika ndoa zenu. Mahali ulikuwa unatolea mimba, ukiishika mimba tu inatokea mahali ile miezi tu ulikuwa umezoea kutoa. Haya yote ulitenda na ulikuwa katika kanisa. Hata hiyo kuwe umeingia kanisani, ulikuwa mtu wa dunia tu, lakini unasikiza hii injili ninahubiri siku ya leo. Enda mbele za Bwana, ambia Bwana, nimekutenda dhambi, nimetenda yaliyo maovu mbele zako. Baba, naleta dhabihu ya moyo wangu kwako, nisamehe, nitakase. Na unapomaliza hiyo ombi, unaweza kosa kwenda kwa mchungaji, sababu utamwambia yote. Lakini unapoenda mbele za Bwana genuinely, utoe dhabihu ya moyo wako, toba ya moyo wako, next year wakati kama huu utakuwa na mtoto na utatoa ushuhuda mahali popote, najua Bwana atatuweka. Piga simu, sema nilisikiza Pastor Kiumbiri na ukasaidia moyo wangu, na nilifanya vile ulisema, na siku ya leo ninanyonyesha. Najua ni wengi wanalia, wengi wazee wamefika mahali wanaona hapa hakuna ndoa, wazazi wameanza kuleta shinda, tafuta mwingine yule atazaa. Nataka nikwambie ya kwamba kuna utaza, kuzaa utazaa, lakini kwa sababu najua yale ulipitia, yale ulitenda ukiwa msichana, ukiwa utaingia katika hiyo ndoa, enda mbele za Bwana, toa dhabihu ya moyo wako, toba, moyo umejaa toba. Hiyo ndiyo Mungu anangojea kwako wewe, aweze kukubariki, aweze kukupatia uzao katika jina la Yesu. Baba, ni asante wakati huu, asante kwa sababu ya neno lako, asante kwa sababu ya msamaha wa dhambi. Na nena neno lako Mfalme, kuna wengi wananitazama siku ya leo, hawana watoto katika ndoa zao, wazee wamefika mahali wameanza kutafuta wasichana wengine, na ako pale na hawezi toka. Jehova, saidia moyo wake akaweze kutoa dhabihu ya moyo wake ambao umejaa toba, na napotoa hiyo dhabihu, Jehova, ninajua ya kwamba utamkumbuka na utampatia uzao katika jina la Yesu Kristo. Najua ni wengi wananitazama, ni wengi wanapitia hii uchungu ninaongea, ninavili katika roho wa Mungu, ni wengi sana wananitazama siku ya leo na wanapitia mambo kama haya. Hakuna divorce kwa sababu ya kukosa watoto, hakuna kutengwa, hakuna kuoleka mke wa pili kwa sababu unaletewa mke wa pili kwa sababu ya kukosa watoto, katika jina la Yesu Kristo. Na command that spirit ikaweza kuondoka katika jina la Yesu Kristo, na fungua hiyo umbu katika jina la Yesu Kristo, ukaweze kupata uzao. Maandiko nasema ya kwamba Mungu atatubariki na uzao wa tumbo letu. Na sasa Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasimama na neno lako, bariki huyo dada, bariki huyo mama. Jehova, amelia miaka mingi, panguza machozi yake katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Mungu akubariki. Kuna msamaha wa dhambi, Mungu ako tayari kukusamehe na kukutakasa. Bwana akubariki. Tukutane kesho wakati kama huu ili tuweze kusikia kutoka kwa Bwana. Niko katika YouTube, utanipata pale. Mimi naitwa Reverend Eunice. Kuna sikiza tuni pale, ukitaka kunipata tuma ujumbe, ukianza na sikiza, tuma kwa 811, utaweza kunipata pale, tutaweza kubarikiwa pamoja. Bye bye, amani ya Bwana. Amen. Na wengi sana, waje niwaambie ni vile wazee waongeaje. Wengi sana, waje mzee ajaribu kuongea, anatandikwa vizuri sana. Na wengine wanakuwa na karata zao tu, anatandika mzee na yeye anapiga nduru, anapiga nduru. Watu wakikunja waanze kutandika mzee, na yeye ndiye anapiga mzee, lakini anapiga nduru ili watu wajue yeye ndiye anachapa, lakini yeye ndiye anachapa mume. Ni vile wanaume awaongee. Na wamama, nataka nikusaidie na nikwambie, ikiwa wewe ni mmoja kupiga wazee, wa kupiga wazee ama kupiga mwanaume ama mume wako, maandiko yanasema ya kwamba enyi wake. Swali ni nini wasichana walembo wanatafuta kwa wazee? Unakuta mzee ni mzee, hata sura hana, nakuta msichana mrembo,
ako bale. Mimi hata sielewi ni nini natafutwa na wasichana.